sababu ya asubuhi ya leo ya Jumapili ambao tumekutanika kwa sababu ya kuwahubiria injili. Kama mnavyoelewa ni kwamba katika nchi yetu ya Kenya hakuna kuhubiri injili katika kanisani kwa sababu ya janga la COVID-19. Lakini ninawaambia mara kwa mara ya kwamba injili ya Mungu haijafungwa hata kamwe. Na ninawasihi kwa jina la Yesu ya kwamba injili hii itawaponya hata kama inapita mitandaoni. Na nataka mnisikilize kwa ujumbe ambao Bwana amepeana kwa ajili ya maisha yenu. Ujumbe ni breaking the barriers in your lives. Breaking the barriers in your lives. Kuvunja vikwazo katika maishani mwenu. Breaking the limitations katika ndoa zenu. Breaking the limitation katika maishani mwenu. Basi, nataka tuingie kwa ujumbe wa siku ya leo katika jina la Yesu. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya taifa la Kenya na mataifa mbalimbali dunia nzima. Ninakuomba Mungu wangu, tunakulilia tukiwa wachungaji na makuhani, ukasikie nchi yetu ya Kenya na ukatuondolee janga hili. Ukakumbuke miisho ya dunia, mahali uliweka watu ili watambue uwezo wako, uwakumbuke na uwaponye na janga hili. Ewe Mungu wa matendo, naelewa sio janga la corona peke yake linaokalia watu wako, bali hata magonjwa, mapigo na laana na mikosi na kisirani. Nimeamurisha nguvu ya damu ya Yesu ikapenye mpaka mahali mlipo na uponyaji wa Mungu kawafikie. Wale biashara zao ziko chini, karibu wanavunga, nimevungua biashara zenu kwa mkono wa Jehova. Namulisha nguvu ya Mungu ikapate kufikia biashara zenu, na Mungu akalete msaada unaotoka mbali, na kazi zenu zitafanikiwa. Makampuni haitavungwa tena, kwa maana Mungu anaenda kuimplify njia ya kufanya biashara ziendelee katika jina la Yesu Kristo. Nimetamka nguvu ya Mungu ikalinde kila mmoja wenu katika jina la Yesu. Naomba na hata nakushukuru. Tunaenda kusoma na wewe katika maandiko ya Mungu katika kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza. Nehemia ni mlango wa kwanza na mstari wa kwanza kuteremka mpaka pale mstari wake wa tano. Kuna ujumbe Bwana ametupatia kwa ajili ya kuvunja vikwazo. Breaking the barriers and limitations. There are many limitations in our lives. We are limited in many areas, but the God whom we serve is not limited. And that is why when we are going to hear this word, and at the end of it, we are going to be delivered from the limitations and the barriers in our lives. In Jesus' name. Amen. Can we hear the word? Nehemiah chapter 1, verses 1 to 5. Amen. Habari za Nehemia mwana wa Akalia. Habari za Nehemia mwana wa Akalia. Ikawa katika mwezi wa Kisreu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani Gomeni. Anani mmoja wa ndugu zangu ndio akanijia. Yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Ndio. Nami nikamuuliza habari za Wayahudi waliopona. Hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na masutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisa nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ndio. Nikasema, nakusihi hee Bwana, ndio Mungu wa mbinguni. Amen. Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako. Ndio. Ninayaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli, watumishi wako,
hapo ninaposiunga hapo ninaposiungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Tumetenda maovu mengi juu yako. Wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu. Amina. Ndugu zangu na dada zangu wasikilizaji, tumesikia ujumbe umesomwa katika kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza na mstari wake wa kwanza mpaka pale 11. Tunaona nyakati ngumu hazikutujilia sisi peke yetu. Hata katika times of the Bible kulitokea wakati mgumu, na wakati ulikuwa na shida nyingi. Mataifa walilia na wakawa na shinda kwa sababu ya nyakati zile. Na wakati huu Nehemia waliokuwa vijana wakati huo hawakusaswa nyakati kama hizi. Maana walivamiwa na wafalme wa nchi za mbali na wakatekwa nyara na wakapelekwa katika nchi za uhamishoni. Wapendwa wa Kenya, usione nyakati hizi kama nyakati za kuchukia. Kuna ujumbe Mungu anadrive to our hearts. Kuna ujumbe Mungu anadrive to our homes. Kuna ujumbe Mungu anadrive to our government. Kuna ujumbe Mungu anadrive to the nations over the world. Na ujumbe huu tutakapo upata, Bwana Mungu atatuponya. Maandiko inasema Nehemia hakawa nchi ya Yerusalemu imepigwa. Na imepigwa na mfalme anayetoka mbali, ambaye alitoka katika nchi ya Ushami. Maandiko ya Mungu yanasema mfalme ule alichoma mji wa Yerusalemu, akateketeza hekalu la Yerusalemu, akavitoa vyombo hata vitakatifu vya kufanyia Mungu ibada, na hata akapomua kuta za Yerusalemu. Mji ule ulipaki mahame. Watu waliokuwa wazuri wenye nguvu walitekwa nyara na wakaenda kuuzwa katika bata trader ya huko nchi za mbali. Nataka kusema ndugu wasikilizaji wangu, ilikuwa nyakati nzito kwa wana wa Mungu akina Nehemia na akina Ezra waliokuwa wametwaliwa. Wakati magavanas wa nchi hawakusaswa kama Nehemia, na hata wachungaji na makuhani kama akina Ezra hawakusazwa. Walipelekwa katika nchi ya uhamishoni. Ndugu msikilizaji wangu, Nehemia alipoona jambo hili akiwa katika Shushani ngomeni, wakati alikuwa anamunywesha mfalme mvinyo, maana walipotekwa nyara walifanywa kuwa matoashi ambao walikuwa wanatumikia mfalme, na Nehemia alikuwa amechaguliwa akamunywesha mfalme mvinyo. Na maandiko inasema ya kwamba akiwa anafanya kazi ile akapata ndugu waliotoka Yerusalemu, akamuuliza, jameni, wale remnant waliobaki Yerusalemu wanaendelea namna gani? Wale mabaki baba zetu waliobaki wako namna gani? Na je, makaburi za baba zetu wanaendelea namna gani? Na mji wa Yerusalemu takatifu unaendelea namna gani? Akaambiwa na yule jamaa aliyempasa habari ya Yerusalemu ya kwamba Yerusalemu ilichomwa na moto, marango yake yalipomolewa, na hakuna mtu ambaye anaweza kujenga mji. Mji umebaki upweke, unakaliwa na buni na mbwea. Wapendwa wa Mungu, nchi nyingi zimebaki mahame, mbwea wanakalia na mbuni wanapiga nduru usiku na mchana. Lakini tunashukuru Mungu, maana Mungu ametushikilia wa Kenya. Tumemwona Mungu huyu ameshikilia maisha yetu. Maandiko inasema Nehemia alipokamata wakati ule mzito, maandiko inasema ya kwamba alipopata habari jinsi mji wake ulivyo, katika Nehemia chapter 2 kuanzia 1 mpaka 7, maandiko inasema Nehemia alipopata habari ya vile mji wake ulivyo, moyo wake ulisononeka. Jameni ndugu zangu wa Kenya, wachungaji, wafalme, the executive, the judiciary, the also the civil servant, wananchi wa kawaida wetu, mnaendelea namna gani? Nehemia alipata ujumbe huu, hakukaa kama mtu ambaye ako careless, lakini Nehemia aliinuka akaanza kuomba. Maandiko inasema alifunga kura na akaomba siku nyingi. Kwa hivyo he prayed and he fasted kwa sababu ya situation. Wakenya, jambo tunalopatwa nalo saa hii halitapona kama hatuombi.
Halitapona kama tutanyenyekea Mungu. Haitaponya kama sisi hatutaungama na kutubu. Na ndipo Bwana Mungu akasema, nitakapopiga inji na tauni, niangushe uwere, niangushe laana, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, waniombe na wanitafute uso, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni. Nitasamea makosa na nitaponya na inji yao. Na Mungu akasema, masikio yangu yatasikia kilio chao, nayo macho yataona mateso yao. Wapendwa, Mungu yu tayari. Sikio la Mungu linategea kusikia ombi lako wewe mama. Sikio la Mungu linategea kusikia kilio chako wewe baba. Jameni, tulilia Mungu na tuungame na tutubu dhambi zetu. Hata dhambi za mababu zetu, hata dhambi za walio tutangulia, maovu yaliyofanywa, all the injustice ambao silivanywa, tuweze kutubia. Na Mungu atatusikia. Nehemia alifunga kaomba kwa siku nyingi. Na hata siku moja, wakati alikuwa anampelekea mfalme mvinyo, maandiko inasema, mfalme akatazama kurusiri, hakaangalia Nehemia, hakaona Nehemia uso wake ulikuwa umekunjamana, na uso wake haukuwa na furaha. Mfalme akamuliza Nehemia, kwa nini uso wako Nehemia umekunjamana? Na wewe sio mgonjwa, na wala una shida. Nehemia akamwambia, nina uchungu ndani ya moyo wangu, kwa maana mji wa baba yangu umeachwa mahame, umeachwa inji ya mbuni na mbwea ndio wanapiga duru. Makaburi za baba zangu hakuna mtu wa kuyabariria. Na ndipo maandiko inasema ya kwamba akamwambia mfalme, mfalme akamuliza, sasa Nehemia unataka nifanye nini? Akamwambia, naomba mfalme ya kwamba unipe ruhusa niende nikaujenge mji wa Yerusalemu, na nikainue hekalu na nikaweke marango yake. Hallelujah. Amen. It takes a man of decision. It takes a man of a great faith to change the situation. Where are the Nehemiahs of our time? Watu wanaona mambo vile yanaendelea, wanachukua hatua. Nehemia alichukua hatua, hakavunga kura na kuomba, na katafuta Mungu mpaka hata kwenda kumwambia mfalme kitu. Lakini Mungu akanena na mfalme. Haleluya. Ninakumbuka wakati Yona alimkosea Mungu. Wakati alikuwa amemezwa na yule samaki, na akakuwa katika kule chini ya bahari, katika kule chini kabisa, mahali yule samaki alipomeza kitu, alienda kulala ili akashage chakula alichomeza. Maandiko inasema, naye Yona akajirudia moyoni mwake, akaanza kutubia maovu yake. Haleluya. Na alipoanza kutubu, Mungu wa mbinguni alisikia kilio chake, na akanena na yule samaki, na yule samaki akasikia neno la Bwana. Listen to me brethren. Hakuna situation haiwezi sikia Mungu. Mungu ndiye aliumba kila kitu, na kila kitu kinampeanga sikio. Uumbaji wote Mungu aliumba unampea sikio. Hata disaster zote shaitani anatuma zinasikianga Mungu. Maana wakati samaki, wakati Yona alitubu akiwa katika tumbo la samaki, maandiko inasema Mungu alisikia kilio chake. Mungu alisikia ovu iliyokuwa ndani ya moyo wake, na Mungu akamsamehe. Na maandiko inasema Mungu alimuamrisha samaki mkubwa aende akamtapike Bwana. Nataka kunena kwa jina la Yesu, hali zinazowakalia wa Kenya kwa sababu wa uovu wa maisha yetu, tunapoenda kutubu, Bwana Mungu atasikia. Na kutubu kwa ukweli, maana wengi wanasema tunaomba, wengi wanasema tunavanya. Lakini nataka kusema, tutakapomaanisha na Mungu, hakuna hali ambayo imsikii Mungu. Hata yeye atamsikia Mungu. Nehemia alipofunga na kuomba, mfalme Asteusata alisikia, na maandiko inasema akampatia Nehemia ruhusa aende akajenge Yerusalemu. Na juu ya yote, maana ni Mungu alikuwa amenena, alimpatia mpaka materials ya kwenda kujenga kuta na marango ya Yerusalemu. Nataka kusema msikilizaji wangu, hali ambazo zinakukalia, they hears the command of our God. They obeys the command of our Jehovah. They obeys the command of Elohim. They obeys the command of Yeshua a Messiah. Na sinapotii, Bwana Mungu anatenda. Nehemia akapewa ruhusa, haende akajenge ukuta.
lakini nataka unisikie mpendwa, hakuna chochote dunia hii ambao kitakuja kuwa kizuri akina changamoto. Hata saa hii nataka kuambia wale mnao mngoja Mungu, watumishi mnao tumikia Mungu, kaeni tayari. Before any revivals and bugs, there must be a tribulation. There must be a trial. There must be a end time. But after mambo hayo magumu, those remnants who remains after that situation, Mungu anawatumia to usher him a revival. Na kuna revival inakuja. Revival ya wakati ule ilikuja na Nehemia, ambaye alikuwa katika nyakati mbaya, lakini ya kuinterpreta hizo nyakati mbaya wrongly, alichukua hatua akafanya vile alihitajika kufanya. Maandiko inaniambia ya kwamba katika kitabu hicho cha Nehemia mlango wa 4, sasa pale mstari wa kwanza, Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na tusomewe. Lakini ikawa Sambarati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, ndio akagadhibika, akaingia na uchungu sana. Shakabaga wali yake wa Yahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyisia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayavuvua mawe katika uchungu hizi za kivuzi, nao yameteketezwa kwa moto? Basi Topia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Amina. Unasikia sasa? Nehemia amesha eni bako na jani, aende akajenge mji wa baba zake, aende akainue marango yaliyokuwa yamepomolewa na hekalu la Mungu, kwa sababu Mungu wa mbinguni alikuwa amemtuma Ezra mbele yake. Alienda akajenga hekalu, lakini hekalu lilikuwa lina security, kwa maana mji ulikuwa hujajengwa. Na maandiko inasema Nehemia alipoenbako na jani, kuna wale watu walisababisha ile shida itokee. Wapendwa, nataka muelewe, hakuna kitu kinatokeanga bure. Kuna wale engineers, kuna wale maneuvers wanaotengeneza mambo iwe na shida. Hapa palikuwa na jamaa maadui watatu. Mmoja aliitwa Gezemu, na mwingine aliitwa Tobia, na mwingine aliitwa Sanbalati Mwarabu. Hawa watu maandiko inasema walikuwa wamefanya mambo mabaya Jerusalemu. Maandiko inasema waliposikia Nehemia amepewa ruhusa akaujenge mji wa Jerusalemu, walienda wakauliza, jameni, Wayahudi hawa wanyonge, hawa Wayahudi wanyonge watajijengenezea ngoma, na je watajenga iwamalize na siku moja? Wakasema, je, na ile nyungu ya vivuzi tuliyoijengea mchangani? Yani nyungu ya vivuzi ni kumaanisha walikuwa wamefanya uchawi wa vivuzi na wakaushindikia katika udongo. Wakasema mji utaangushwa. Arabu walitoa ng'ombe nyingi, wakatoa kafara, wakainua kafara ya kwamba Jerusalemu itainuliwa. I am saying the destruction of many people, there is a great price that has been paid. Kuna gharama kubwa ililipwa. Money has been poured over generation to ruin the character. Money has been poured to kill a generation. Money has been poured in order to destroy a race. Money has been poured in order to assassinate a certain people. And these are the saviors and the deliverers of life. Wakati wa Nehemia ikuwa pia bando, Mungu ana maandiko inatuambia, wakati wa Nehemia, kina Sanbalati na Tobia walifanya madhara, walitoa kafara nyingi, walifanya uchawi wao wa vivusi ya kwamba mtu wa Mungu Nehemia wasinue ukuta wa Jeriko. Kuna mambo hata watu wengine wapendwa watakuambia, unaweka biashara lakini unataka iendelee, haiwezi endelea. Maana wenye walikuwa katika baro wakatangulia mbele yako, kuna maagano walifanya, kuna misingi waliweka, kuna makavara waliotoa na wakutolea Mungu wa mbinguni, mbali walitolea miungu yao, na wakila wakati wanachungulia asubuhi na mchana kama utainuka.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa na Sanbalati na Tobia na Gezemu. Walikaa mara kwa mara wakiuliza, jameni, hawa Wayahudi wanyonge. Naye ule Tobia aliyokuwa Tobia akasimama akasema, hata ikiwa najenga hangepanda mbwea angepomua ukuta wake. Imagine ndugu zangu, nje mbwea hakikanyaga ukuta wa mawe anaweza pomoa. Lakini angalia hii madharau, these are barriers, these are remediations ambao zimepangwa kwa maisha ya watu ndiposa wasisonge mbele. Mambo yale yalikuwa ya kuvunja moyo Nehemia. Naye Nehemia akamwambia, mimi ninajua Mungu wa Israeli hako hai. Elohim hako hai. Elohim hako hai. Na kasema huyo Mungu aliyefanya mfalme atupe ruhusa kujenga mji, tutaujenga na mji utakamilika. Na hakika ya Mungu aliye hai. Nehemia kuvujika moyo. Hata mimi nakwambia mama, mali ulipo hata kama una chakula. Mali ulipo hata kama kazi ilisha. Mali ulipo hata kama ndoa yako ina yumba yumba kwa sababu ya hii janga, nataka kusema hakuna mtu hatakaye potea ama kuangamia kwa sababu ya hii janga. Utapona, utaona kesho yako iliyo na matumaini makubwa. Maandiko inasema ya kwamba Nehemia hakukubali kuvujika moyo. Alisema, wewe sikiza Sanbalati, wewe hauna sehemu kwa watoto wa Mungu. Na Mungu aliyewatoa katika nchi ya mbali hatawashindania, hatawainua na atawatetea, hatawapigania na atawapeleka mbali. Neema ya Mungu huyo iko pamoja nasi na tutajenga mji na tutajenga ukuta. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninataka mahali ulipo useme, sinyanyuki. Sinyanyuki. Nitasonga mbele. Nitasonga mbele. Wewe njanga. Wewe njanga. Utamuona Mungu wangu. Na utatoweka. Hayo ndio maneno Nehemia aliambia adui zake. Katika kila revival, it has its own enemies. Hakuna uvivio umeitokea duniani ambao hujaikuwa na vita. Na kile kinatakikana ni wewe msikilizaji wangu, uinue imani yako kwa Mungu. Toka mahali pa kujihurumia. Toka inua comfort zone. Inuka viwango ujue Mungu yuko. Msaada wako hautoki kwa wanadamu. Msaada wako unatoka kwa Mungu. My help comes from the Lord. Yes. The creator of heaven and earth. Yes. Mungu aliyekuumba anaja na wewe. Yes. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunaona ya kwamba katika mlango wa Nehemia chapter 4 verses 16 to 17. Nehemia ili afanye kazi, alifanya nini? Ikawa tokea wakati huo. Nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo. Ndio. Na nusu yao wakaishika mikuki na ngao. Ndio. Na pinde na ndarii. Na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Ndio. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua misigo, waliochukua misigo walijitoweka wenyewe. Ndio. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajesi kila mtu alikuwa na upanga wake umevungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakapo sikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie. Mungu wetu atatupigania. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati wowote ndugu yangu kunaingia janga, behind jangalile kuna kuanga na revival. Inachukua tu watu walio makinikika sana, wakasikia sauti ya Mungu, wakaelewe kile Mungu anataka. Mara nyingi watu upoteza kile kinakuja baada ya janga. Wana concentrate tu na janga. Wanakosa kuelewa ni nini Mungu anafanya mbele. Nehemia lose the focus. You should not lose the focus.
as an intercessor, you should not lose the focus. As an apostle, do not lose the focus. As a pastor, do not lose the focus. And as a bishop, do not lose the focus. Katika mambo yote yanatokea, kile Mungu anaangalia kwetu ni kumakinikika katika kile tunafanya. Nehemia alisimama imara na akafanya yale Mungu alimwegeza. What did Nehemia do? Nehemia and the spirit of a leader. Lazima tuwe na viongozi wengi katika wakati wa janga hii kuliko watu wanaotumainisha watu uongo. Nimesikia kwingine watu wanasema pande ya tarehe 12, wengine tarehe 12 hii janga itaisha. Tafadhali, give your man of God revive from the Bible. Revive from the Bible. I say revive from the Bible. Kwa maana mambo yale unayasema kama yaendi sambamba na Biblia, ndugu yangu utaibika na utaitwa nabii wa uongo. Wacha kutabiri kile Bwana hajasema. Banda ya sisi ni yote Mungu anaileta, anajua inafanya nini. Maana anasema mambo yote yanatenda kazi kwa wema kwa wale wanampenda Mungu. Kwa hivyo God knows when this season you come, itafanya kazi gani. Na Mungu anajua ni nini anatafuta kwa nyakati kama hizi. Allow God to work. Ruhusu Mungu amalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia kile alifanya Azarida, alitafuta men of excellency. Wanaume wenye hekima. Wanaume wenye moyo wa ushujaa na moyo wa hekima. Hao watu wakawapea mashauri na akawaambia, kwa vile tumesungukwa na maadui, kwa vile hali ni mbaya, kila mmoja wale wanajenga ukuta watakuwa wanapepa silaha na wanapepa chombo cha kufanyia kazi. Anayepepa mchanga atapepa na mkono mmoja, na ule mkono mwingine utapepa silaha. Hakawapanga jinsi wangekaa, wakuwe aname and a builder. Bwana Yesu asifiwe sana. We have to become the type of the people God wants us to be. Tusiwe watu tu wa kutabiri uongo, lakini tutangaze yale Bwana amesema. Nehemia kuambia watu injanga mliopatwa nalo litaondoka kwa siku mbili. Lakini Nehemia kitu alifanya, alielekesha watu kwa kufanya kazi. Nasema kama ni mkulima, enda shambani ulime. Kama wewe unafanya kazi yako na mali unafanya, keep the distance kama vile umeambiwa. Oga mikono yako kama vile unaambiwa. Fanya kazi yako, ujipatie riziki yako. Na Mungu ataendelea kufanya kazi yake, na season yake ikifika ya kusimamisha janga atalisimamisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nehemia kuambia watu, maana Sanbalati na Tobia wameinuka na ni maadui zetu. Walitoa sadaka kubwa, wakatolea shetani, waliinua viungu vya vivusi, wakafanya maagano yao. Nehemia kuambia watu, sasa tuendeni tutoroke. Hatujui tutaponea wapi. Alipanga watu wake asarita. What we expect at this time is leadership. Yes. Watu wa kuongoza, inji itavika wabi. Watu wa kuelekesha watu, tutaenda wabi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Daudi akauliza siku moja katika Psalms 11, verses 3. Misingi ya dunia hii, itakapotingizwa, mwenye haki atasimama wabi. Misingi wabendwa inatingizwa. Wewe mwenye haki utasimama wabi. Mwenye haki atasimama katika siri ya Mungu. Maana kuna siri ya Mungu katika kila mahali. Nehemia aliyopotumia men of excellence, and the men of excellence walifanya kazi kulingana na mashauri waliopewa. Fuateni mashauri. Hata unaona kwa Nehemia kabia kwamba nakaambia watu they keep up the gap. Hata sasa mnaambiwa mweke mita moja. So Nehemia aliambia watu, jipange vizuri, msikae mahali pamoja muwawe. Wekeni gap. Adui asiwaone wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Janga litakuja na litapita. Maana kuna Mungu anayefanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema hallelujah. Amen. Praise the Lord, church. Amen. Tuelewe mpango wa Mungu na nia ya Mungu ni gani. Nehemia hawakuchoka na Nehemia. Nehemia alipopanga kazi ilianza na ikaendelea. Mlango ikaanza kujengwa, wakaanza kuweka, yani kusafisha mji.
Na ndui bado wanaendelea kutoa vikwazo vyao. Let me tell you one thing. The enemy ataendelea kuweka vikwazo, lakini we endelea kubuild. Endelea kujenga. Vikwazo vitawekwa, lakini wewe endelea kujenga. Mahali ulipojenga taifa, mahali ulipojenga ufalme wa Mungu. Katika Nehemia chapter 6, pale verses 5, tunaona ya kwamba hawa maadui hawakuchoka. Waliendelea kufuata Nehemia. Tusomee. Ipo Sambalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano na barua wasi mkononi mwake. Iyo. Nayo yakaandikwa umo. Habari imeenea katika mataifa. Naye Geshemu anasema neno lilo hiyo ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi wazi. Ndio sababu waujenga huo ukuta. Ndio. Nawe wataka uamiliki. Ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu. Kusema yuko mfalme katika Yuda. Ndio. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno haya. Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema hakukubalika mambo kama hayo uyasemayo. Lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeabuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Andui ya chokangi jameni. Andui ya chokangi. Ndipo hata baada ya COVID-19 bado kuna mambo mengine yatamanufaiwa. Many things will be manufactured. Many things will be maneuvered. Many ways of evil things it will happen. Lakini maandiko inasema Nehemia alijielewa. Nehemia alijielewa. Na kajua he was called as a reader. And he has to lead the team to win, to achieve the assignment ambao Mungu alimpatia. And what I want to say, when the duty calls, we must be urgent. When the duty calls, we must be urgent. Wakati kazi inaitana ya maana, wapendwa tuamuke kwa haraka, twende tuitekeleze. Nehemia maandiko inasema, Sanibarati na Tobia wakakaa mahali panaitwa Bonde la Ono. Wakaenda pale, wakatuma watu, wakamwambia, wakaandika barua. Wakamwambia aende uambie Nehemia, hakuje katika bonde hili la Ono, tuweze yani kujadiliana naye mambo machache. Wanatafuta inaitwa yani mambo ya masikizano ya kidiplomasia. Lakini Biblia inasema ndani ya mioyo yao walikuwa wanataka kikuja wakamu assassinate. Ndoto za watu wengi, maono ya watu wengi yameshakuwa assassinated by the devil because of lack of a leadership skills. Kukosa uongozi. Nehemia kuwa kiongozi akajiuliza, jameni, hawa wamekuwa kipinga from the day I embarked on the journey to build the city of my fathers, to replace the doors. Kule walikuwa wamechoma na moto. Sasa wametaka kuwa marafiki. Listen to me. Andui akiona ya kwamba umemshinda kwa ujanja wake ule anafanya, hatatumia urafiki. Watakuja kwa urafiki. Na wengine watakufanyia mambo kwa akili. Wengine watakufanyia kwa akili. Wajue ni nini wanafanya. Jiavarini ndugu zangu. Watu wengi wamemalizwa kwa kufanyiwa kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona mfalme wa Misri. Alipoona Waisraeli wanaongezeka, aliambia ule pua na ule mama mwingine mikubwa kunga waliokuwa nazalisha Waisraeli, wawafanyie kwa akili. Wakiona mtoto akikembwa mfadhi hai, wa kiume waue. So wakasema hawa watu wakiongezeka hivyo watakuja kuwa tisho na wataua. So mfalme akasema tuwatendee kwa akili. Wabenu andui amerevuka. Hafanyi vile mlikuwa mnakuja na panga na mishale. Anawafanyia kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anainua virus, anaituma kwa akili. Na ndiposa ikagonge watu ikawamalize. I want to say brethren. Lazima tuelewe mbinu za andui. Na ndipo Yesu akiwa duniani akasema, msikose kuzitambua mbinu za shetani. Tuelewe mbinu zake na tusishinde. So Nehemia alipoelewa hiyo, alitumana barua tena akamwambia, ninafanya kazi iliyo ya maana. Siwezi kuiacha kazi nikuje tukafanya mshele usio na maana. Huu sio wakati wa kupiga ngumzo mtaani. Huu ni wakati wa kushuka na kumtafuta Mungu.
Nehemia kashinda mtego wao. Ni katika Nehemia chapter 6, chapter 6 verse 6 to 15. Hiyo tutasoma maana hatuna muda. Nehemia tena waliweka mtego mwingine. Wakatumia nabii. Wabendo hata watu wazuri wa Mungu wananunuliwa. Sijajua hiyo nimekuja kuelewa kwa Biblia. Kwani mzima akanunuliwa na Zaribarati na Tobia. Labda maybe ilikuwa wakati kama huu wa corona. Sasa hiyo wachungaji hawana pesa. Kwa hivyo jamaa alipokutwa na kitu kandogo TKK, alipokutwa na kitu kandogo kandogo, huyu jamaa kile alifanya, aliona sasa mimi wacha nijiokoe na hii kitu. Na akachukua ile kitu na akaambiwa sasa pigia Nehemia ripoti, mwambie akuje, haume amejua kuna shida itatokea pale kwa ukuta. Watu watauawa na akuje ajifiche karuni. Kumbe wanataka wakamwangamizie karuni. Naye Nehemia aliyekuwa na leadership skill hakukubali kudanganyika. Aliwaambia mimi mwamiona mjinga. Maana nani ataenda kujificha karuni? Na mahali pale ni riski hata kuliko kuwa pamoja na ndugu zangu. Nehemia hakutoka katika kundi la ndugu zake. Akakaa karibu na ndugu zake na hakuenda kule kanisani. Nasema wakikukosa kwa bangi, wakikukosa kwa maneno mabaya, wakikukosa kwa masengenyo, wakikukosa kwa jambo lolote, watakujaribu kwa sheria na imani ya Mungu naye muamini. Kanisa la Kristo, tumejaribiwa kwa imani ya Mungu tunaye muamini. Daktari anavurayanga wakati anadiagnose mtu ugonjwa wote aliye nao, hata kama ni corona, atakaye uponya apate hiyo vaccine, atasema asante kwa Mungu nimekuwa bilionea ama nimekuwa mtu wa kuheshimika. Naye rubani anafurahia wakati ameinua ndege imetoka nchi kavu ikapaa angani. Naye mchungaji jameni, si anakuwa ametimilika wakati amepiga injili kama ile nimepiga peke yangu hapa, ndipo injili hiyo ikafikia watu. Nasikia nimetimilika. Mpendwa wa Mungu, hakuna kitu kikubwa when you are tested with what you love so dearly. Ukijaribiwa na kile unapenda sana, jaribio lile ni zito. Ni kama Abrahamu, hakabua mtoe mwanao na ni mwana wa kipekee. Mwana amengoja miaka 100, sasa amempata, naye ndiye akamtoa sacrifice. Na Mungu akamwambia, agano langu na wewe litatimilika wakati utakubali kwenda kumtoa. Na Abraham, kwa sababu alimpenda Mungu, alienda kufanya. Inji ya Kenya tunaipenda. Tumesikia shauri la mfalme na tumekaa kwa nyumba. Tumekaa kwa nyumba na tunahubiri injili. Lakini Mungu wa mbinguni aliyetuita na asimame, haonyeshe kazi zake. Aonyeshe njia yake. Nehemia akatishwa na kuani katika hekaruni. Aliyekuwa amemwagiwa pesa, akaongwa na Zaribarati na Tora na Tobia ili akabate kumwangamiza nabii. Lakini Bwana alimshindania. Nataka kusema wakishinda, wakishindwa na kukua na silaha, watatumia akili. Be careful. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lazima tuvunje vikwazo vilivyo mbele yetu. Kama wewe nabii utashinda, huwezi omba Mungu na uoga na ufikiri utapona. Huwezi hubiri Mungu na uoga na ufikiri atakuja. Biblia inasema wale wamwabudiao Mungu lazima waabudu katika roho na kweli. Na wakati umefika, hata ilitabiriwa hivyo, watu hawataenda katika hekaruni ya Yerusalemu. Yerusalemu zetu mali tunakutana atuendi. Wala watabanda katika milima Galilaya. Lakini wamwabudio Bwana watamwabudu katika roho na ukweli. Babosha, handebosha, braba shanda, handoba baba, rakamashika. This is the lifestyle above by kupoma. Usizimwe, omba katika roho. Katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba pana mama tunaona katika kitabu cha Mathayo chapter 9 ambaye alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa umekula. Ilikuwa inaitwa uterus cancer. Ambaye alitokwa na damu miaka 12. Hakaendea madaktari wote. Hakaendea watu wa kila namna. Hakapate tiba lakini hakupata. Na maandiko inasema, finally, aliamua kuvunja nira. Aliamua kumbreak the barriers. Aliamua kumbreak the limitation. Brother, let us break the limitations. Kuna limitation shaitani ameweka za kuzuilia wewe uombe. Wengine mtu anaendanga kuomba anasikuwa na hofu. Mwingine anaenda kuomba roho ya uoga inakalia maisha yake.
Mwingine anaenda kuomba imani inaisha. Mwingine anaenda kuomba akikuta ana chakula maombi inakauka. Nataka kusema mama akiwa ana nguvu baada ya 12 years akaambiwa kuna jamaa moja anaweza sort out a problem. Na anaweza break the limitation. Na huyu ni Yesu Kristo. Na maandiko inasema akasema nitaenda katika the meeting of Jesus Christ. Na maandiko inasema maana Yesu alikuwa a celebrity. Alikuwa anavuatwa na watu wengi. Huyu mama angeweza kupenya mvikie. Lakini mama kuvujika moyo. Mama kukata tamaa. She pressed the crowd. Alipushi umati wa watu kando. Akajitengenezea njia. Akapenya mpaka mahali Yesu alipokuwa. Aligusa upindo wa nguo yake naye akapona. Push. Pray. Omba pasipo kuzimia. Pray until something happen. Push. Pray until something happen. We have to push. Ule mama alisukuma vikundi vya watu. Akaviweka kando. Akaendea uponyaji wake. Lazima tumvikie Yesu. Hata kama maroho na waves zile zilizoko duniani zinatuzuilia tumvikie. Lazima tumsukume umati kando na tumvikie yeye. Na alipomvikia alimguza pindo langu na ile kansa ikakauka. I address you listening to me. Na unasava kansa. Unasava any type of a cancer, breast cancer, cervical cancer, uterus cancer, brain cancer, stomach cancer. I address it in the name of Jesus Christ. And in the name of Yeshua Messiah, die to the roots. We are pressing to our healing. Na ukiwa mahali upo, Yesu anakuponya. Uponyaji wako unaingia. Uwezo wa Mungu unafanya kazi ndani yake. Na yeye ni Mungu. Katika Luka chapter 18, verses 35 to 43, tunamuona Bartimayo aliyewekewa limitation kama hizo. Na katika zile limitation, watu walizuilia yeye. Tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu walimwambia wacha kusumbua mwalimu. Lakini moreover, Bartimaeus loudly saying, Jesus, son of David, have mercy on me. Can you do it a little bit louder? Wacha kuvinywa na shetani unaomba maneno haitoki. Make it more louder. Bartimayo alitoa sauti. Na alipo make it louder, alipokea kile alitaka. Maana Yesu alisikia. Akauliza, who is that? Na akaambiwa, is this man? Akauliza, what do you want me to do for you? Akasema, nataka kupona. Na ile limitation, alikuwa amewekewa those barriers of not seeing ama losing a sight, ikaondoka. Na Mungu akamtetea. I want to declare in the name of Jesus, whatever you have lost because of this situation, you are going to recover again. Amen. You are going to recover again. Amen. Our God is not God of the dead, but God of those who are alive. Nice. Hallelujah. Amen. Nasema hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakufa, bali tutaishi. Tukaone makuu ya Bwana. All the limitations zimewekwa kwa maisha yetu. Tunaenda kuzishinda. Yes. Nataka tuingie kwa apostolic prayer kidogo. Tuambie Mungu jambo anaoenda kulitenda. Shaka baganda ura mashanda rababodia hendebo shaka borianta rama mazaka ramaganda babo sharabaganda indo mazoka bagoria rimaganda rama mazika riga magashata rabaga yando ramo sekerebo pura mama shanda rabayanda. Daudi alikufanya kuwa mchungaji wake, hakupungukiwa na kitu. Na hata katika vale bonde ra nyasi yenye majani mabichi, Bwana ulimuongoza. Na katika the valley of the cool waters, Baba ulimuongoza. Na alipopita katika bonde lenye uvuli wa mauti, haleluya, hakuogopa mabaya, kwa maana Bwana Mungu alikuwa pamoja naye. Katika jina la Yesu, Mungu aliyeokoa Danieli katika
katika tundu la simba aliyeomba mara tatu kwa siku akielekeza macho yake mji wa Yerusalemu. Huyo ni Mungu aliye hai, huyo ni Mungu anayeokoa. Ninaamrisha leo kwa jina la Yesu, anaenda kuisha uzima ndani ya maisha yako, ikiwa huyo roho aliyefufua Yesu Kristo kwa wafu anakaa ndani yako. Huyo roho atauisha uzima ndani yako. Alitupatia mamlaka ya kuangusha pome, ya kuangusha vikwazo, kila maroho yote ya kina Sanibalati, roho ya kina Tobia, ya kuinua sacrifice kwa mashetani. Maana Biblia inasema ya kwamba watu wa Mungu watanyunyishiwa roho wake mtakatifu, hawatatoa makafara kwa hiyo miungu ya mashetani, hawatatoa makafara kwa hiyo mashetani, hawatatoa makafara kwa hiyo miungu ya kisha handebosha bura mashanda rabaganda meshaka shandaka na beninego. Walikataa kuaminiana na mfalme, wakakataa kula chakula. Wewe Bwana uliwashindania walipotupa tanuru la moto, Bwana uliwakomboa. Naamrisha sasa katika tanuru la moto ule unaopitia sasa, Jehova akakuponye. Oh, katika hiyo tanuru ya moto unaopitishwa, Bwana akakupitishe hiyo tanuru ya uchumi ambayo inakukalia. Huyo farasi mweusi aliyetumwa wa kuharibu uchumi na katilia mbali na huyo farasi mwekundu aliyetumwa akauwe akimwaga damu, in the name of Jesus, in the name of Yeshua Messiah, I break the principality, I break the dominion. Shaka maganda na maganda na babu. Bwana umetupatia mamlaka, maana umesema ijapokuwa tunatembea duniani hatufanyi vita na walio na mwili na damu, vita vyetu ni kinyume na falme na ngome na mamlaka na utawala na nguvu za mashetani. Tunaangusha kila maarifa yanayofuata makusudi ya Mungu leo kwa jina la Yesu. Kila hekima, kila maarifa yanayojitukuza kinyume na mpango wa Mungu leo tunaiangusha, leo tunaipomoa, leo tunaiharibu. Sheke magandara baba baba baba. Mali unaponisikiliza, omba nami sasa katika jina la Yesu. Amesema kushindana kwetu sio kwa wale walio na mwili na damu, ni kinyume na falme na ngome na mamlaka na utawala wa mashetani. Tunaangusha kila hekima inayojitukuza kinyume na mpango wa Mungu. Tunaangusha kila hekima inayojitukuza kinyume na maarifa ya Mungu. Tunaangusha kila hekima inayojitukuza kinyume na mpango wa Mungu. Kila hekima ya magonjwa wanaowafanyia kuathiri, wanaangusha biashara zenu. Vinyago vya uchawi viliangushwa katika biashara zenu katika jina la Yesu. Tunasiangusha, tunasipomoa, tunasiharibu. Naamrisha moto wa Bwana, naamrisha moto wa Yawe alipoita wale na shara, alipoapa mamlaka juu ya kila mapepo mabaya, alipoapa mamlaka juu ya pepo wa giza, alipoapa mamlaka juu ya magonjwa yasiyo na tiba. Na leo kwa jina la Yesu, wewe Mungu ndiye ulisema, ninakusihi wewe Bwana, magonjwa yasiyo na tiba ukayakaushe, ukayaondoe, ukayaondoe, in the name of Jesus. Oh Yeshua Messiah. Oh Yeshua Messiah. Pigania huyu dada aliye na ugonjwa ponya. Wale walio karantini wananisikiza. Nimeachilia uponyaji. They are not going to turn positive. Na wale walikuwa positive, they are going to heal. They are not going to die. We shall not die. Mariva ni proclaimer. The goodness of God. I declare today, let the victory of Jehovah, let the healing of Jehovah, let the resurrection power of our Lord Jesus Christ reign over you. Ikiwa yule roho aliyemfufua Yesu kwa wafu anakaa ndani yako, huyo roho atakuisha uzima. Namrisha kwa jina la Yesu, huyo roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu akakutia uzima, akakutia uzima, akakutia uzima. Wale wanajajaswa na nguvu za Roho Mtakatifu na mali pale unalia, I release now Holy Spirit of God, kama siku ya Pentecost
walipokuwa wamekaa chumba cha juu, roho wako walishuka, wakanjaa roho, wakasudia makuu ya Bwana. Release your Holy Spirit. Abosha. Endebosha. Braba shata na baba. Indo brashoter brashata. Iparaba ganda na mazaya. May you be filled with the power of the Holy Ghost. Imani yako ikainuliwe. Imani yako ikainuliwe. Wokovu wako ukainuliwe. Amesema wale wamtumainia Bwana. Hawataishanga. Hawatazimia. Ujawahi jua Mungu aliye mbinguni aliyetumba. Yeye aishiwi na nguvu. Wala vungukiwi. Maana anasema vijana wanaweza zimia na waanguke. Hata wale youth walio na nguvu wanaweza stumble and die. Yes. But those who trust upon the Lord will renew their strength. I declare in the name of Jesus. Yes. May you renew your strength. Yes. As you hear this message, yes. As you receive in this message, yes. May you renew your strength. Oh, yes. In Jesus' name, you are blessed. Yes. You are blessed. Yes. And those who are not born again, repeat after me. Yes. Say, Jesus Christ, Jesus Christ, I am a sinner. I am a sinner. Forgive me. Purify me of my iniquity and my transgression. Make me a new creature. Save me through the blood that you shed on the cross. In Jesus' name. If you have repeated this prayer with me, my brother, you are born again. Yes. I argue in the same, in the name of Jesus. Yes. You are born again. You are my brother. Yes. Jesus is Lord. Baanda ya ii misanga moto, tafuta kanisa mahali Mungu yuko anaonekana. Na utatiwa nguvu, na utalewa. Shalom. Yes. Shalom. God bless you. God bless you.